Platform Show. Platform Show. Naam wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni Mvana mtangazaji kama ilivyoada. E bane, kama unavyoona bana, mazingira yetu ni mazuri sana. Hapa lishe ni kama yote yani Casablanca. Yaani hapa bana ni misosi ambayo imeenda shule bana. Pilao sijui vitu gani mazagazaga hapa na pale yanapatikana hapa hapa. Namba ya simu yupo hapo kwenye screen yako, ni kwa ajili ya kukupa wewe ambao unaweza ukatoa oda yako ukiwa maeneo hapa ya town. Baadaye unakuja unachukua mzigo na unao nyumbani, au baadaye unakunywa unalia hapa hapa kumrazi, unalia hapa hapa. Mambo yanakuwa ni mazuri sana. Alafu bei zao hapa ni nafuu sana. E bani, nina mwamba wangu hapa bana, amenikuta haya maeneo. Unaona hapa kama kawaida ameshaagiza. E bani, kwanza hongera bana, vitu konki sana hapa. Hii juisi ya wapi? Hii juisi utanilipa mpaka nipige promo, utawaambia wenyewe. Lakini umechukua mzigo. Unajua nikifika eneo lazima nichukue mwanangu popote pale kambi tu. Eh bana, mambo vipi kwanza na harakati sasa hivi zinaendeleaje? Tunamshukuru Mungu kuona bado tunalala, tunaamka. Pumzi ndio kitu cha muhimu sana kuliko kila kitu, ndugu yangu. Umeamka salama na mishi kama kawaida. Kama gisi unaniona, ndevu zina bling nini na shine nini, amazing. Squeeze bana, toka utoe rasa, naona mambo ni mazito sana. Picha za kinadazi zimekuwa nyingi sana, status wapi na yani mambo sijui yakoje haya. Hamna kawaida tu, unajua maisha haya bwana. Tunaishi, we live just one time. Inabidi ku relaxisha mind sometimes. Wewe ndio tuchanganye wadada wale wakali wakali wote, tujimegee sisi wenyewe tu. Kuna wandugu, kuna wachumba, wote kati wamo mle ndani. Ndio unawapa wenzio wenye hawana masingo, tutakutafikia watu afia wapi sisi? Mchumba atafutiwi mzee, unamtafuta mwenyewe bwana. Bane, tuje sasa kwenye kazi yako ambayo umeachia. Kazi mbili mwanangu, kazi mbili. Nataka unijue ilikuwaje bana. Hii msukumo uliopata wapi wa kuachia, ujasiri wa kuachia kazi mbili? Unajua kipindi na tunamuguza kijana sana, kazi zake za kumuguza, nilikuwa kidogo nipo nafungwa yani. Niwia ngumu sana kusema ni release ngoma. Unanifanya kama takriban miezi mitatu, karibuni miine, tunatisa kwenye miine. Ikanibidi sana ni release, na nilivyo release nikaona chatu ni nizi release, yani nika release ile Happy Birthday, nikaja nika release na kifo yani video yake. Sasa nikafika na release na hiyo pia. Sababu niliona kidogo nishakuwa na kamuda kidogo ya hivyo. Tuanze kwanza na ile Happy Birthday, kwa sababu tusianze na majonzi, itakuwa ni tatizo kidogo, maana mimi na michozi hiyo hatari sana. Tuje kwanza kwenye Happy Birthday. Hii nyimbo ulikuwa unamwimbia nani? Wimbo Happy Birthday, kuna mtu, kuna chifu fulani nilikuwa nimemwimbia huyo wimbo, nimepewa deal nikamwimbia chifu fulani kuhusu nani ya siku ya kumuishi yani. Ni mtu ambaye ni amenipa hela nikampa. Yani kuna watu wanaona kuna watu wana sira zao bana. Wanafanyia mtu ngoma, yeye anakulipia kila kitu, anakupa na chako. Ule wimbo anamsukumia tu ni yeye mwenyewe. Yani enjoy siku yake birthday. Mzee nikapigwa mtonyo wangu, nikatudia nao. Sasa kukaa bedi bese akaniambia, mwanangu mbona ngoma kama kali, mimi ngoma nzuri kama vipi unatoka igeuza ikawa yani kwa watu wote, ikamgua yani ikahusiana na mtu wote kwenye birthday yake. Kasema hii ni idea, nikaanza nikabadilisha vitu fulani, kana nikawimba mzee kuja kusikia kazi kabisa, nikasema ah, tuna release kazi. Na ikawa hivyo. Lakini mwamba kwenye upande wa video mlikuwa mkuelewa? Mambo ya kwenye upande wa video sababu alitaka kumuishi mtu. Kuna mtu anaweza kujitolea kwa kumuishi, kwa kumwandikia mtu kitabu kwenye simu. Kuna mtu anajitolea kumsukumia taka audio anamwimbia. Sasa akasema zawadi yake special ni kufanya nini? Amtafutie msanii then ampe hela amwimbie, ndio ikaendeka hivyo. Na yule mtu alipopokea mziki akaupenda tena sana, pia naye akaniongezea kingine. Sio unasema je mpaka hapo? Kwa hiyo ndo maana naona nawili kidogo. Mwamba. Baada ya kipindi bana, mimi nakukaba mashati. Hamna noma. Wewe utakunywa juice mwanangu, soda hiyo kwanza. Shukrani sana. Hamna noma. Bani, baada sasa ya ili dude, maana ilikuwa la kibiashara, tuachane nalo kwa sasa, tusiliongelee sana. Unaona umeligusia. Tuje sasa kwenye upande wa kifo mwanangu. Kifo. Unajua mimi nishangaa nipoona ile ngoma, nikaangalia video yake. Kasema mwamba alikuwa anawaza kitu gani sasa hivi? Ndio anataka kututoka au kuna mtu anataka kututoka? Hakuna mtu ambaye anayetaka kuwatoka wala mimi sitaki kuwatoka. Ile kitu ambacho watu wanataka kujua ni kwamba kifo kipo. Mtu hawezi kukikimbia. Any time, any moment, yani kifo kinaweza kikapia, yani kinaweza kikatokea, unaona? So kwa hiyo kuna mambo mengine hayana umuhimu kukopa.
unaona. Kwa hiyo kama tunajua tutakufa, inabidi kujitengeneza, mtu unakaa unajua unaweka ule ujasiri. Usikae unaogopa kifo na mwisho siku utakufa. Huyo ni ujinga. Unaona? Ndivyo sonili ikaa chini na unajua msanii ni kujitahidi kufanya kitu ambacho wengine hawafanyi. Mtu kufikiria kitu ambacho wengine hawafikiri. Kuna wasanii ambao waliona ile walinipa japokuwa wakwenda ku comment kule ila walinipa pongezi zao na kuniambia kijana. Yaani fikra zako mimi atuzielewagi zinakuwa design gani. Yaani una utunzi wa kipekee. Yaani upo na ubunifu wa kipekee. So congratulations kwa hicho kitu kabisa, Mungu akujalie kutangulia mbele. Hizo pongezi nilipata nyingi sana kwa wasanii japokuwa hawakupenda kwenda kutia kwenye comment. Unajua hiyo nayo nakuaga hiyo. So yaani mimi niliona kabisa niambie kifo sababu ni kitu mimi mwenyewe kwanza nasikia gaga na kifo. Amna mtu anayeokopa kifo kama mimi. Yaani nikiwazaga kifo kipo. Hata nikitaka kwenda kwenye show mzee nafika na hiyo. Hata nikienda ku record ngoma nikikumbuka tu kifo kipo, yaani nikikumbuka hata kipo. Nafika nasikia vifaa kufanya kila kitu chini kwanza kufanya. But lakini nikuja kuona inabidi nikubaliane na matokeo. Juu nikatai, nikubali the end of days nitakufa tu. Ndio kwa maana nikaamua kufanya hivyo. Kuna wengine walicomplain wakanambia hawezi kuimba wimbo wa kifo, uko kama mwenye kumlaumu Mungu kwenye ule wimbo. Mimi nikamwambia mimi sijamlaumu Mungu hata dakika moja. Unaona watu wanashindwa kuelewa. Na watu waka tunakuweka wanafiki mfano. Unajua kila mtu mahali ambapo yupo, hakuna mtu anayependa kifo. Kila mtu anachukia kifo. Kama kuna kitu mtu anakuwaga naomba mfano, tuamke siku moja tukutane kimetoka, kimeondoka kabisa Mungu kakiondoa, ni kifo. Wewe hujawahi kuomba hicho kitu? Yaani hiyo hata mimi unajua binadamu tuna fikra zile zetu, tuseme fikra zetu ambazo Mungu katuumba. Kuna vitu ambavyo tukiviona sema huyu Mungu asingeiweka hiyo. Yeah. Hiyo tunayo hiyo. Yeah. Hiyo kawaida hiyo ipo. Sasa kwa nini mtu unaweza kuja kunila muhari na kunambia eti ulifanya makosa, ni kama unamlaumu Mungu. Hichi kifo kwa nini Mungu likiumbaga? Watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Msanii ni kioo cha jamii. Unapofanya music unatakiwa kuwafikishia jamii ujumbe. Na ujumbe ni nini? Ni kile kitu ambacho unafikiria wewe na unakuja kukutana kwamba sio wewe mwenyewe ndio unachokifikiria. Kuna watu wengi ambao wanachokifikiria na msanii kwa jukumu la kuimba kile kitu ili watu kiwaingia kilini kwamba so wenyewe ndio wanaofikiria hicho kitu, kuna wengine wanaofikiria hicho kitu. Tukomba wananielewa mpaka hapo. Msanii ni kioo cha jamii, hicho ndio kitu ambacho msanii anatakiwa kubuni. So kila saa tukaendelea naimba, kanainama chini, kanateremka. Kuna muda mwingine mtu anatakiwa kukaa ukumbuke kwamba kifo kipo, umuokope Mungu, umrudie Mungu wako. Unaona hicho kitu mzee? Tufanye uhuni wote la tukumbuke kwamba Mungu yupo. Unaona? Sababu hakuna mtu anaweza kumtaja mtu mwingine. Wenda mimi kile vichango naweza kuwa ni bia. Chako kikawa bangi. Wana mwingine kikawa ni wanawake wa watu. Unaona? Kwa hiyo hatuwezi tukajajiana. Ndio kwa hiyo tukumbuke kwamba Mungu yupo na tusijajiani kabisa. Unaona? Ndio kitu ambacho mimi ni kitu. Unaona mimi nilivyoingia kwenye muziki nilikuwa na idea zangu tofauti na wengine kabisa. Kitu kilicho inspire kwenye muziki ni kuweza kufikishia ujumbe watu ambao yaani mtu unafikiria, wengine wanaona unafikiria ila hawajui kwamba kuna wengine wanafikiria kama wao. Chukua ni leo mpaka hapo. Mfano, ni tuchukulie mfano kama wimbo wa Stress. Mimi nimeumizwa kimapenzi. Nikaona wimbo wangu acha niimbe. Umewatacha watu wangapi? Umewatacha watu wengi. Sababu gani? Kumbe wanaomeki mapenzi ni wengi. Kwa hiyo mtu anatazamaga ule wingi wako, unacheza na jamii yako. Hichi kitu inaweza kuwa labda kinaathiri jamii kwa sehemu kubwa sana na wewe ndio unacheza nacho. Ukishofikisha ule wimbo, lazima ukuone kama wewe ni mbunifu sana. Unaona? Yaani mtu anaweza kusikia wimbo akasema ujamaa, yaani ujamaa anaimba sana. Anakuona wewe ni mtu wa dar, sababu gani? Umefanya kile kitu ambacho yeye alikuwa anafikiria mkicho chake. Alafu mnamechisha yani. Uno ndio vigisi vitu viko mwanawani, ndo maana nimechukua jukumu la kuimba huyo wimbo kutaka kufikishia watu wajue kwamba kifo kipo na tukumbuke kwamba kifo kipo, tumrudie Mungu. Na mimi sijamlaumu Mungu, ila nimetumia kile kitu ambacho kila mtu anakaa anafikiria hivi. Hujawahi kujiuliza Mungu kwanza ametoka wapi? Nani alimzaa? Na mwa hujajiuliza hicho kitu, ila leo nikichukua jukumu la kuimba huyo wimbo watu watashangaa ujumbe wangu, japokuwa kila mtu anakuwa anafikiria mkicho chake. So vitu vya maajabu kuimba kifo au kumwambia Mungu kwa nini umekaga kifo ni kitu cha kawaida, sababu maana kiko kichwani. So nikifika lakini sababu hii kwa Mungu anayo. Sababu Mungu anayo, sio sababu ndo hatujui. Unaona? Sasa kwa hiyo ndo hivyo, unaona ndugu yangu. Mtu tunatakika kuimba kile kitu ambacho unajua kina kutanana na jamii. Kulifikia mpaka wengine wakanambia Olopa wewe ni mtoto wa Kiislamu. Haukama unaweza kuja kufanya video kwenye pako misaraba, then unatumia sio mtoto wa Kiislamu wenzako misaraba tukamate tuiposti kwenye kava zetu. Unajua kama sio mtoto wa Kiislamu. Hata tukumbushane kitu kimoja. Msanii ni kioo cha jamii. Mimi ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii maana yake nini? Yaani ni watu wanajitizama kupitia wewe. Unaona? Hakuna asojua kwamba msaraba ni ishara ya kifo. Kweli uongo? Sasa kama msaraba ni ishara ya kifo, mimi ninapoimba wimbo wa kifo afu natia msaraba, kinachomshangaza mtu ni kitu gani? Au mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii. Jamii tupo tabaka nyingi, kuna kabila nyingi, kuna dini nyingi. Na jamii ni ujumla wa watu wote. Kwa hiyo mimi ninapoimba wimbo simuimbi Muislamu, simuimbi Mkristo, simuimbi sijui dini tofauti, simuimbi Mkatoliki. Mimi ninapoimba naimbia jamii, naongoza jamii. Hata pakiwa msaraba. Na wewe unajua kama ni muziki wa kuhusiana na kifo, kwani Waislamu hawafi? Tunakufa. Kwani Wakatoliki hawafi? Wanakufa, unaona? Kwa hiyo tuache complexity na vitu vimoja vinavyoingia kichwa na miguu, unaona?
kifo watu tu wanakufa. Na msalaba ni ishara ya kifo, hakuna sio jocho kitu. Kwa hiyo mimi nilijitahidi kuwaelewesha, na ndio kwa maana nimechukua muda wa kuja kuambia hapa kwamba na kujiexplain mimi nilivyofanya vile, ndugu kwa ndugu zangu wa Islam na dini nyingine labda unaweza kuwa amemind. Mimi kama nilichukua jukumu la kufanya vile, nikutaka kuonesha yani kudhibitisha kile kifo, yani hakuna sio kama msalaba ukiwepo. Yani ni mfano kama unakutana na nyumba nani sehemu kumejengwa afu kuna msalaba, unajua ni nini hapa? Hichi kuna kufa. Unaona kina kifo, kuna kifo hapa na kuna kufa hapa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, ndivyo mko chukua jukumu la kufanya hivyo na kuweza kuweka msalaba kwenye nani. Kwa hiyo afu kuna kama nikizungumzia kuhusiana hao watu ambao wanaongelea hilo swala, maana kuna line yako moja ambayo unazungumza kwamba kama kungekuwa uwezekano wa Mungu ningekupa hata angalau kidogo ili uniachie nisife. Unaona kama hii kidogo watu na wenyewe lazima iwasumbue. Ingewezekana ingewezekana ningekupaga rushwa lodi ili duniani ibaki daima, maana nina uhakika nikifa nitapotea. Sio. Ati una uwezo mkubwa ndo maana na kuamini godi, na cha mwana niendelee kuhema bado na plani nyingi ambazo sijafikia. Sasa hicho kitu yani hivi mtu aelewe kitu nacho nasema, sisemi kwamba Mungu fanya mpango nikupe rushwa. Ninasema hivi, ingewezekana ningekupaga rushwa lodi ili dunia nibakie daima, maana nina uhakika nikifa nitapotea. Kwani mtu akifa hatapotea? Utaacha washikaji, utaacha chumba, utaacha muziki, utaacha kile kitu utakiacha. Kwa hiyo unakuwa umepotea macho mbele ya macho ya watu, hata kama mbele ya Mungu utakuwa bado upo, lakini utakuwa umepotea mazima mazima. Unasikia? Na ndio ndo kwa maana nikarudi nikalia tena, una uwezo mkubwa lodi, niache mwanao niendelee kuhema bado na plani nyingi ambazo sijafikia. Hakuna mtu anayefurahia kufa kichana, ndugu yangu. Kila mtu yuko na plani nyingi, bado tungali tunafikiria mambo mengi, tunajua kesho kutwa. Mtu anataka nifanye hivi, kuna mtu anafikiria bwana na lazima nitajenga nyumba etage nikipata gaela. Imagine mtu aje afi. Bado angali na plani nyingi afu anakuja kufa. Unaona? Kwa hiyo ndio yani mimi namlilia Mungu, sio kwa maana namlaumu, namlilia Mungu, ingewezekana ningekupaga basi nafika na muomba igise iwezekane. Nipe muda. Plani zangu at least niweze kuzikamilisha. Hivyo tu ndugu yangu. Eh bane, afu kwenye upande wa video nimeona kijana Soso Black bana amerudi tena. Amerudi tena. Kama umemwamini sijui, lakini kama ndio mmeingia mikataba, maana mikataba yenu inakuwa siri afu baadaye tunakuja kujua baada ya kuvurugana. Mikataba kivipi? Inawezekana labda dogo yupo chini yako sasa hivi mnafanya naye kazi. Dogo ajawa chini yangu kivile, lakini anaanza kuwa chini chini. Yaani tunatizama jinsi gani ya kuweza kumsogeza dogo tu tupushiane kwenye harakati. Unajua tena. Kila msanii lazima awe na mtu wake ambaye anamfanyia kazi. Akumsaidia kazi. Kwa hiyo ni vizuri mtu unapoona dhahabu. Unajua sisi ni watu, mimi nina jicho la kuweza kuona almasi kwenye uchafu. Unaweza kuona almasi kwenye uchafu. So nikaona huu dogo almasi japokuwa ipo kwenye uchafu, mimi nitaikosha na ku make sure inakuwa vizuri. Basi ndio hivyo. Dude kali ndugu yangu, lakini media tu naona kama bado. Sijui umekwama wapi. Mzee wako kuletea kwanza mayai na ule omelette kwanza, na wakuletea omelette ule ndio tunaanza swali lingine. Kwa nini? Ile swali ni muhimu sana ndugu yangu. Nataka nione Miraculo unatikisa, kwa sababu hii ni nyimbo ambayo kidogo inagusa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hawezi kumgusa hii nyimbo. Sasa natakiwa ifanywe promotion ili waguse wale watu ambao ni wahusika. Hawapo, lazima wasikie kwenye radio nini na nini, wapi na wapi. Unajua unachokiongea ni ukweli sana, ila ma DJ wetu wana matatizo makubwa sana, unaona. Yaani kuna sehemu ambazo mtu anakongana kaa unakaa chini unafikiria unasema ili dude. Siku hizi bora zamani nishaka kuambia, zamani walikuwa wanatazama yani kipaji dhahabu. Sasa hivi wanaendana na yani wanatazama mtu gani mtawafinyia, kishikaji ni kingi sana. Unaona yani ule ushikaji ni mwingi. Najua mfano ni mshikaji wangu bwana, mfano akija nitamcheki mwisho wa siku nitampa hichi kitu fulani, tunafanya hivi. Kwa hiyo kama haufanyi hivyo kuna kuwa amna ile kusupportiana. Ninachokiongea najua nakielewa sana. Unaona kitu kinachopeleka mambo yanaenda vibaya ni umaskini. Na watangazaji wengine wanakutana mtu ana familia yake, ana majukumu yake, asira zake anataka kuleta kwa wasanii. Unaona? Japokuwa tunataka kupushiana ili sisi wote tuchangie. Ila yeye anataka yeye nimpushi yeye ale mwenyewe. Wakati mimi ndo naumia, mistari yangu naumiza kichwa, nampelekea yeye, anataka faidike yeye. Ndio sio kwenye liko. Ndio kwa maana endapo kama hii hali itakuwa itabadilika, nitakuwa naandika wimbo wangu naweka YouTube. Mwenye kujali, mwenye kupenda ataenda kunisupportia kwenye account yangu. Sasa so, mimi sasa nikatoa ile nikampa mtangazaji. Nasema nikam okay, kama ni kazi, mimi sina hela. Nikiwa nazo najua promo kama ni hela. Nikiwa nazo nitafanya hivyo. Sawa, kipindi sija kuwa nazo, sitasimamisha career yangu, sitasimamisha passion yangu sababu sina hela. Nitaendelea kufanya the end of days. Mungu kama yuko, atakuja siku moja atasema huyu dogo mimi nataka nimuinue. Binadamu anaweza kumuinua mtu. Ni kama kuna caption fulani hivi, nadhani uliona Sumaila aliandika. Unaweza kusomea kidogo Adamu. Kama uliona, kama unafuatilia muziki na mimi nafuatilia kila kitu ambacho kinatokea industry. Sio ambia Adamu ameandika nini?
Unajua unajua vitu ambavyo Smeli anavizungumza si kwamba ni vibaya, ni vizuri na vinasaidia wengi. Lakini kuna kitu kimoja wasanii mnatakiwa mkielewe na mkifanyie kazi. Kwa sababu media kama media ipo kibiashara na ipo inayenye inategemea pesa ili kujiendesha. Unajua sasa nyinyi wasanii kama amjitokezi kwenda kutangaza vitu vyenu, yani kwenda pale kuambia bwana mimi na kazi hii nimetoa hivi na hivi na hivi na hivi. Kama ni mikataba mtakubaliana. Yaani unajua sio mkataba sio mpaka hela ujue. Mnaweza mkakubaliana kitu fulani baada hivi na hivi kunatokea hivi na hivi baadaye biashara inaenda, lakini kitu wasanii amfanye. Nataka nikuulize swali. Kati ya msanii na mtangazaji anayemweka mwingine nani? Kumweka. Yaani anayemfanya mwenzake apate ulaji nani? Ili swali mwana kimtego zaidi. Sio kimtego, mimi nakuuliza kati ya msanii na mtangazaji nani anaye yani anayempa mwenzake ulaji? Zako nijibu. Wewe si mtangazaji. Mwenzie ulaji. Eh, nani anayesababisha mpaka ulaji unapatikana? Unajua wote wako kazini. Mtangazaji lazima tafute habari kwa msanii ili azitangaze. Kwa sababu ninachokijua mimi mtangazaji analipwa na kituo ambacho anafanyia kazi. Unaona? Sasa sijui wewe una maana gani kusema msanii kati ya watu aina nani anamlipa mwenzie? Sija kuelewa hapa, nataka nielewesha vizuri. Sanaa haiwezi kuwa na watangazaji tu. Sanaa ukiwepo sanaa kuna filamu, kuna muziki. Kwa hiyo msanii ndo anamfanya mtangazaji apate kazi. Apate ulaji. Kabisa. Sababu wewe utafanya interview na unataka kufanya na watangazaji wenzako. Haiwezekani. Utatoka hapo unamfuate Amipro, mtoke hapo mfuate nani Exode, mwenye mfanye vipindi. Haiwezekani. Kwa hiyo itabidi uje utafute wasanii. Sasa kama wewe unajua huyu jamaa ana kipaji, kwa nini usitumie usikae chini ukatunga fikra huyu jamaa anaweza nikaweza kumfanya yani kumfanya awe yani afikie kwenye hatua fulani ili na mimi nipate ulaji. Unatakika ujue namna gani njia, miundo mbinu ya kuweza kutumia ili msanii wako afike eneo ili na wewe upate ulaji, si ndio hivyo? So kwa hiyo kisha una talent kwa mtu lazima ndio gisi unatakiwa kufanya hivyo. Sio wewe tena uje tufanye deal afu uende upate hela mimi nikose. Twende huko ufanye mchongo huko upate milioni 6 au unipresente mimi milioni 2. Unasikia? Kwa hiyo hapo mimi ndio nakuona niumiza sababu anayefanya kazi kubwa ni mimi. Kwa hiyo na mwasa ni mtakiwa kujua namna gani ya kuweza kuinua nani watangazaji, mtakiwa kujua namna gani ya kuweza kuinua msanii ili na wewe upate ulacho. Ukiona da msanii nikimweka akifika eneo fulani sasa akataka badilika huyu. Hela akatukageukana huyu. Kuna tunaweza tukafanya mikataba. Shutka tini mikataba, tunaambia bana lopa hii. Mwanangu kuna mchongo huyu hapa. Mimi nataka tufanye hivi na hivi na hivi, mkataba miezi minne. Endapo kama utakuja utafurahia, mimi nataka nikufikishe sehemu fulani. Ukifurahia, tuna renew mkataba. Kama unaona hukufurahia, tuna cancel mkataba tunaishia hapo. Maisha nenda gani hivyo ndugu yangu? Kuna watu wana hela hapa mjini. Ila wanashindwa namna gani ya kuweza. Sio kusema eti mimi ndo nataka kujua njia. Mtu unapokuja kumchukua msanii, wewe ndo unataka kujua jinsi gani unaweza kupata hela kupitia msanii. Nitengeneze mazingira. Kuna malebo mfano, nataka nibadilishe kauli kwa sababu nimekata mkate chini. Kuna kauli nimezungumzaga nikasema kwenye malebo, kuna malebo ambayo sasa nikaingia muda umeshaenda. Nataka nifafanue. Kuna watu ambao wamenielewa vibaya, wamenitafsiri vibaya. Nilipozungumza lebo hizo, kuna lebo zenye sasa nikaingia, nimemaanisha kwamba lebo azienezi zile condition. Sasa nikaingia kwenye lebo, bado nakaa nyumbani. Lebo inanikaza nitembee barabara. Mjanipa gari mnanikaza nitembee mchana wakati mnashinda hata kunichukulia laptop na disk drive nijazie seri nishinde nani niko naona. Unaona? Wallahi yeye. Sasa hiyo inakuwa ni lebo gani? Unaona unakataa msanii atakiwe showbiz weka ndani tu. Usitokitoki nje hata sikuoni. Ninunulieni hata laptop jamani. Niwekeni hata na disk drive nijazie ni maseri. Nikae nani nione maseri usiku nikienda kutoka. Nichukulieni hata kandinga nga milioni 4 nitoke zangu niwe na round. Hiyo ndo lebo, ndo kisina inamtengenezea msanii mazingira. So mimi nitengenezea, mnichukua mniweke mlebo afu nijitengenezee mazingira mimi mwenyewe. Inakuja wapi? Kwa hiyo lebo za hapa ni wewe msanii unajitengenezea mazingira. Kazi ya lebo wanakupa wewe msanii. Kazi ya lebo yani wanakupa zaidi ya kazi ya lebo. Yani wewe mwenyewe ujijue. Unakataa mimi sitembee mchana sasa mimi nitakula vipi? Alafu kuna maajabu unakutana hata rasio hawakupi. Hata unaona wanakataria maana unajua wewe msanii tengeneza mazingira afu unaenda kunipangia mshabi. Mshabi ndo mnaenda kunipangia. Mnipangia kabisa ndo mazingira yenyewe mnanitengenezee. Chukueni mjengo wa kueleweka, niwekeni, mnitengenezeni mazingira na mwe mtaingiza hela. Unaona ila ndo maana nitaka kunikuwa nimesemaga siku ile hamna lebo ambayo naweza kaingia sababu azienezi condition za lebo. Na mimi ni mtu mwenye na majukumu yangu kwenye familia yangu kwa mama tupo watoto 10. Mimi ndo mwanaume wa kwanza. Kwa hiyo unaponiambia hivyo, kwa hiyo unaniambia mishe zingine nisipigi. Mishe nyingine nisipigi. Mwenye kunipenda atanipenda tu ndugu yangu. Mimi nitashinda ndani nitafanya show bizo wakati najua hapa nipo vizuri. Mapembe yako juu. So hapo chini mwanangu kwenda nikae ndani hamna hata siri. Nishinde niko na chat na finya simu. Nitawaza wanawake sana. Nitabebesha mimba nyingi sana. Ndio lebo hizo. Ndugu yangu. Bana Mirakulo. Bana tafuta basi hata manager bana ku manage.
kwa sababu manager huwa anasaidia vitu vingi sana kwa msanii. Asante sana. Manager itanibidi nimtafute. Utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Itanibidi nimtafute na manager, sio manager wao yaoya. Nataka ku make sure mimi ananishinda kwanza akili. Sababu awe mjanja sana kunishinda mpaka mimi. Awe mbunifu kunishinda mimi. Unasikia? So kuchukua tu manager naona mshikaji wangu tena nimpachike hapo manager wangu. Inabidi manager awe mbunifu yani. Awe na akili za ziada ajiongeze, you know. Awe anatafuta ma connection. Anajua hapa Lopa anataka afanye collab na msanii fulani. Anajua njia gani, miundo mbinu gani anataka aweza kutumia ili kuhakikisha yule msanii wake anafanya issue fulani, you know. Na kuna so kwenda acha tuimbe tu. Bane. Baada ya kuachia madude mawili, kitu gani ambacho kinafuata? Kitu ambacho kinafuata, ndugu yangu, madude ni mengi. Madude ni mengi sana. Kwa hiyo tulikuja kufikiria ni kuna ngoma inakuja inaitwa La Sap. Video ya Happy Birthday inakuja ipo jikoni. Na ngoma nyingine inaitwa La Sap ipo jikoni. Kwa hiyo dude ni kama zote zipo njiani. Unaona hiyo. Lakini hilo swala la promotion itabidi nilifanyie kazi. Hilo swala la manager itabidi nifanyie kazi, maana timu ipo, manager yupo. Timu ipo, na timu unajua na kugani wale washikaji wanaokuelewa, wanaokupenda, wanaokujali, wanaothamini kazi yako, ndio timu. Ndio maana nasikia nakwambia timu miracle. Sasa nataka kutafuta sasa manager wa The Scorpion Master ambaye atakuwa ni master plan. The Scorpion Master. Yaani hapo yeye ndio anakuwa anasimamia sasa mambo yote, sarakasi zote, anajua Lopa akitaka kufanya hivi, aweze kuja kuzungumza na mimi mpaka upitie kwake. So mpaka awe VIP wa hatari, no just mtu wa kawaida lakini mwenye kichwa chake. Alopewa upewa akiwa wa nani kwa kufikiria. Bana, nataka nimalizie bana, kuna issue ambayo sasa hivi imechukua nafasi kubwa sana Burundi. Tukizungumzia vitu ambavyo vina trend, hauwezi kukosa kuzungumza ile swala la wasanii kupigwa na ma DJs. Au ma DJs ambao ndio wanapewa dhamana ya kusema kwamba wao ndio wanahusika mkuu wa kuweza kukuza muziki wa Burundi. Bila wao muziki wa Burundi hauwezi kukua. Wengine wanadai kwamba ma DJs ndio wanadidimiza kabisa muziki wa Burundi. Hawataki kumpa nafasi ili na wewe uweze kupumua. Nataka kwa upande wako wewe umekaaje hii hoja? Kwa mtazamo wangu naweza nikasema, maana kuna watu wanafanya good music na kuna watu wanafanya fake music. Sikata hiyo. DJs wanasema eti atufanye ngoma zinazostahili. Asichezeki. Asichezeki. Sasa mimi nauliza swali limoja. Unajua nchi ndio yetu. Na sisi ndio tunafanya muziki inachezeki. Na muziki lazima upigwe kwetu hapo hapo. Sio kama nanieleweka hapo. Kama tunafanya ngoma mbovu, ni ngoma mbovu ila ni nyumbani kwe. Kwa hiyo vibovu mbaya na cha kwako. Na kama wanavyosema hivyo kwamba tunakuwa kuna wengine tufanye ngoma za quality, sikatai, kuna ambao wanafanya, labda na mimi nimo sina uhakika. Lakini nasuka niambia kwamba ngoma tu zinapigwa hapa ni ngoma fake tu. Kuna ngoma nzuri. Ila lakini unaweza kaenda eneo ukasikiliza ngoma kama gisi champagne amesema, ukasikiliza ngoma. Yaani mwanzo mwisho kuna skate DJ wa Burundi anakaa, na kama tulikuwa hapa World Beach tulikuwa na shikaji pale tunaenda kusikiliza, unasikia yani nani ule DJ Alida ule anakaa anapiga ngoma mwanzo mwisho tu za nje, unaona. Ila Mkenya alipokuja kuingia yeye akapiga ngoma za Burundi. Yeye alipokuwa alikuwa anapiga ngoma, anapiga ngoma zingine bila kupiga ngoma ya nyumbani. Ila ule nani DJ wa Tanzania, nani wa Kenya, akaja akaingia akapiga za Burundi moja kwa moja. Fikanaonyesha kwamba mtu we ule aliyotoka DJ Alida sio mzalendo. So mzalendo, usinambika kama ngoma watu wanaimba sana, ngoma ni nyingi sana, zana nzuri nzuri nyingi sana. Usinambika kama Burundi hakuna ngoma nzuri nzuri zingine mtu anaweza kuweza kuplay na kupiga hata kwenye maeneo. Hivyo hakuna ngoma za kuchezeka Burundi. Ngoma za kuchezeka zipo. Sugua inatambika. Ina mtu anaweza kaitamba kaingenge. Haichezeki. Inachezeka. Kuna ngoma ngapi zingine zinachezeka nyingi tu sana. Sasa so, kama kuna wanakuwa natoa yani wanakuwa najieleza visivyo. Sasa kwamba sisi hatufanye kazi zile ambazo zinazostahili asichezeki, sijua sina quality. Burundi hamna ngoma za quality. Ni swali mzee. Usinitizame. Hamna ngoma za quality. Kuna ngoma naziona zinacheza kwenye vituo vya nje. Quality ipo. Alafu zinachezeka nje hapa haichezwi. Kwa hiyo ubovu na ujinga mkubwa, na sasa nikasema neno samani kama nitakuwa nimekosea, na ujinga mkubwa wa kutosha ipo kwenye ma DJs. Wallahi nakwambia. Sababu wewe ukana miango eti hamna muziki wa kuchezeka Burundi. Hapo unakuwa unakosea. Hapa nyumbani kuna miziki mingi tena mizuri sana. Kuna vijana wanajituma kweli kweli. Nasoma sasa. Kuna jingine hapo hapo. Nyinyi wasanii mnawalipa ma director wanatengeneza video. Mnawalipa ma producer wanatengeneza audio. Kwa nini ma DJs na wao msiwapi rotation ile yao ya rotation waweze kupiga nyimbo kwa nani mara nyingi? Hilo swali.
Kwa hiyo namaanisha mimi nimlipe DJ kwa kuplay ngoma yangu. Ah ah, sijasema hivyo. Mm. Mimi nauliza kwa nini amwapi na wenyewe ile labda kama wanadai kama wanaanza kusema wanadai hiyo ila wapewe. Na wao wana majukumu siju mengi, familia na vitu vingine kadha wakati. Wapewe na wenyewe mzigo wao wapige kama kawaida. Kama wanavyosema mwarizisha tuone kama watafanya nini. Ah, ana point yake miliki na wewe pia kiwemo eh. Ah, mimi na wakilisha jamii. Unawakilisha jamii. Nawakilisha jamii. Yaani maswali ambayo yanaulizwa na kila mtu. Okay, sasa unajua mtu kama ndio maana nakwambia siku zote mamangu anakuwa anakuambia mficha utupu wazai. Kwa kificha utupu au utozaa mwanangu sababu umeuficha. Okay. Unaona? Sasa vizuri ni aje mtu kama ma DJ sisi tulikuwa hatuzoei hiyo. Sababu DJ ni mtu mwe anaweza kufikisha eneo ili naye apate cha kwake. Okay. Ila producer wewe unafikaga unamlipa unaenda na ngoma yako unakufa nayo mbele. Producer na director yani unakufa nayo mbele huko unataka hata kujoka unatafia nayo. Ila DJ ni mtu anaweza kuplay akakufikisha sehemu akakuplay akakufikisha kwenye hatua fulani mkaacha kugawa naye mtonyo. Sijui naeleweka. Tushukudie DJ mfano DJ wote huyo. Nakutana naye analopa mimi nakupendaga au DJ fulani mimi nakupendaga tufanye mkataba. Mimi ngoma zangu zinataka usisimamie. Yaani pasi yote yani wewe usisimamie ukifika eneo usisimamie. Anasimamia. Unajua mtu akikuplay sana. Muziki. Muziki sijui nikwambie ni kama nini. Unaona ngoma zako hauitaki. Nani hauipendi ila inapigwa sana mpaka unakutana naona kwa naimba. Muziki unaingiaga taratibu. Unaona? Yaani muziki unakuwa unaingia mtu taratibu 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 ndio unaingia mkicho unakuta ukutana muziki unatokea kuupenda na ulikuwa haupendi. Kwa hiyo akikuplay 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 hauwezi kujua risk inapotokea inaweza katokea. Yeye mwenyewe akupata mchongo kesho kesho akwambia mwanangu yuko amepatikana mchongo huyu na huyu na huyu. Kile kidomo kipa. Yaani mnakuwa wote mna fight. Sio kusema eti mimi ndiye nikulipe wakati mimi sijui nitafaidika nini. Sio tuna fight kwa pamoja endapo pakitokea mtonyo unapatikana. Tunapiga paso mwanangu. Ni kama mvano na mbele pae. Nimeongea na jamaa mmoja mwanangu. Nimemshawishi sana akupende. Nifuate kwa makini. Nimemshawishi sana akupende. Kwa hiyo jamaa unajua alifanya nini? Jamaa amekuelewa sana. Sasa jamaa anasema hivi nataka kusimamia. Atakulipia ngo video kama 3-4. Kwa hiyo jamaa anatuma ngapi? Anatuma dola 1000 ndugu yangu. Nimekosa zangu nakaa mtaani. Sina issue, sina jambo, sina mpango. Alafu anakupa dola 1000 anakuambia na mfano ongea nao jamaa. Dola 1000 mfano. Unilete dola 1000. Kwani ni kwa kipaji changu ndo maana ile imepatikana? Hata una roho mbaya design gani? Unaangalia kwanza email bari kwa sana nayo mpango kwanza. Sasa mfano unajua nini? Mbele ya yote sikaweza kusikia vitu vingine. Chukua kwanza 300 ni ya kwako kali. Hii 700 mimi nafanya video zangu. Sasa nikawa niko mtaani sina jambo. Wana niletea issue naambia hapa kuna dola 1000 hapo. Mwanangu ni hivi na kaza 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 kaza. Jamani nataka kufanya video hii nini? Mimi nachoma kichwa. Da. Video nini? Nakuja kwanza najua tafaidika chochote mimi. Naona umeleta issue. Mpango nitakao kufanya kwa mbele chukua kwanza 300 hizo. Mfano kanywe soda. Mimi ya saba nitaitendea kazi nitafanya video kama ngapi singeweza na nitakuwa uwezo nazo. Nafanya hizo video. Faida yangu mimi ni zile video. Ila faida yako wewe kwenye video zangu hamna chochote. Ndio kwa maana kwenye ile 1000 nitakutolea 300 ndugu yangu. Hautashukuru utashukuru. Utashukuru. Ndio kwa maana ndio kisa tunataka kutumika. Yenzo tumika na ule upendo, ule uzalendo ndio kitu kikubwa ndugu yangu. Ndio kitu ambacho ma DJs wanakosa hapa. Wale ngoma ni uzalendo, yani kupenda vya kwao hawajiamini. Unaona? Sababu tunakula kuona tunakutana mimi na yuko michopo kude, tutengea michopo na kununulia michopo, unaniona mimi ni marikusi. Unaona mimi ni mtu wa kawaida tu japokuwa na wewe ndio unaweza kunifanya mimi kubadilika. Unaona? Kwa hiyo wao wajue wakawa najua kwamba ni wenyewe ndio wanaweza kuweza kutubadilisha sisi namna mtu mwingine. Okay. Eh bana shukrani sana kwa muda wako. Au kuna swali lingine ambalo nimelisahau kwako kusija kuuliza? Swali lingine sio swali ni jambo. Jambo ambalo nataka sasa kusema. Unajua nimekaa chini nikatafakari na kuchukulia neno beef. Beef ni kitu kidogo sana. Lakini inaanza taratibu. Kama gesi mtu anaweza kuambukizwa virusi. Virusi vinaingia taratibu taratibu, baadaye inakuja kula wadudu wa mwili. Na wadudu kukutana mzee wa kazi. Wa maskari wa mwili sio wadudu, maskari wa mwili wadudu wanakula maskari wa mwili. Mtu anaweza kuja yani unaumwa, unapata maradhi na ndio unakuja. Na ndogi si beef inaanza kitu kidogo. Yaani mtu mnaanza mkajibizana tu kiutani utani, kiutani utani, kitu kinakuwa inaanza kutokea beef kweli kubwa. Neno ambalo nataka kusema ni kitu gani? Kwa wale ambao wanahisi labda mimi naweza kuwa nimewakosea, wanahisi mimi labda naweza kuwa nimewakosea, maana nishaka kuambia siku zote au nasemaga siku zote. Kosa ni kumkosea mtu na wewe haujui umemkosea, kosa umemkosea nini? Yaani anaamua kuambia tu jamaa kanikosea. Kwa hiyo kuambia jamaa kanikosea, wewe chukulia kama kweli umemkosea. Sababu roho yake imepokea kama makosa. Sijui kama unanielewa. Sasa kitu ambacho naweza kusema kwa yule ambaye anaweza kuwa labda nimemkosea pasi na kujua katika wasanii, sababu nimekuja kukaa chini kaona huu ni muda wa ushirikiano na upendo. Unaona? Sio sema je namkopa mtu au mimi ni muoga au just mimi nimekaa chini, mimi mtoto wa Kiislamu unajua. Kuna bifu zingine za kijenga kwangu mimi sizini kataka. Kuna bifu ya wewe na champagne.
Mimi unani anasema yule yote anayekuwa labda anahisi kwamba nimemkosea kukiwemo champagne. Kuna watu mmoja alikuwa anaanza kunifuata ananiambia bwana wewe champagne bwana. Mimi nikaona tu mbona kawaida. Mimi nilikuwa nasema katika hali tu ya kuweza kumrekebisha mtu. Unaona katika ile hali mtu unaona amekosea mtu unamwambia. Kuna vishwari tuseme. Yaani vishwari kabisa. Unaona? Yaani vishwari sina tatizo. Nyingine ni awe na Ismaili. Ismaili mimi sina beef naye. Lakini amekosea kwa kuniambia kwamba eti mimi nilikuwa nakuja nampigia magoti na mtuma miti na sijui miti na milima aende kaniombe mimi ani play. Unajua hivyo haijafanyika hicho kitu kitafanyika ni katika zile harakati za kumwambia mtu labda eh anauja mambo anafanya kama anisikie ongea naye basi umsikilize kama ana ni vipi na unaona ubaya Ismaili na nilimwandikia mimi mwenyewe nimereplay pale nimemjibu kabisa kwenye comment kwa hasira nikamwambia umeongea yote ila umesahau kitu kimoja ni kwamba wewe haufanyiki kitu bure sio kama unanielewa Ismaili anaweza kufanya kitu neno bure haiwezekani lazima naye awe na kitu kingeza kutoa hiyo. Sio kama unanielewa. Mimi nikamwambia uliyoongea yote mazuri nimeyachukua nikayakariri na pumba au matope nimechukua nikayapangusha nikatupa. Nikachukua yale mazima nikayakariri na kuna ambao umeongea ya msingi sana na nimeyachukua nikayahifadhi na ujinga wako nimekuachia mwenyewe. Unaona? So kwa hiyo alivyoongea vile na kosheti jamaa ana kipaji kingi sana sijui kama nilivyosema awali lakini mtu bila support management ndio kile ambacho unaweza kuzungumza hapa. Hizo management za maajabu mimi sitaki. Situkani management ila mimi kwa upande wangu mimi naona kama ni za maajabu. Maana zienezi condition za kuwa management. Unaona? Kwa hiyo mimi acha tu niimbe hivi solo artist. Wewe na Mungu akanifungulia milango ndio sisi nilimwambia. Yeye aweza kumpangia mtu. Mungu ndio anajua huyu mtu anasema nikamtoa kwenye hii step nikampeleka kwenye hii. Binadamu aweza kumtoa hata wengine management 600 kama Mungu anasema bado ni bado mpaka mwisho wa maisha. Na Mungu akisema yeye kunaweza kutoka from nowhere na yani from zero to hero. So kwa hiyo narudi tena kwenye ile kauli kama naye anahisi labda nitakuwa nimemkosea pasi na kujua mimi. Maana mimi naongea tu nafunguka. Anisamehe. Unaona wale wote ambao wanaweza kuwa nahisi labda nimewakosea pasi na kujua anisamehe. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, sitaki matatizo na bifu ni kitu kidogo. Kinaanzaga mdogo kinaenda kinakuwa. Mpaka kesho kutwa mnakuwa mnashindwa kusalimiana. So kwa hiyo yule yote anaye ambaye anaweza kuwa labda anahisi nikianza na champagne nikianza na lolilo, nikimalizia na Ismaili kabisa mimi sitaki tena hichi kitu. Kama kawaida tukikutana tunasalimiana so mimi wewe kuna mtu anakuambia Evan champagne unjua watu tunakuwa labda tuna matatizo ila watu ndio kaleta matatizo champagne nasema kaingia akasema eh na mwelewa labda sema ongea kini kuna ukweli hapa labda sema ongea anakausha unaona mimi nina namba yake watu wasema lolo mimi nina namba lolo tunaongea kisha pia tunaongeaga natumia link tunaongeaga unaona ila yeye anaelewa mbona jawe kuniambia lopa wewe umenitukana sasa wewe hakuna siku shaka wewe kuniambia hivyo wao lolo wewe dogo mimi nenda mpaka kilioni pale kwa lolo nimefika pale kama una brother ngampa pole akaniambia wanazisema nani asanteni sana kwa kuja kunitazama hapo kwa chochote ila watu ndio wanatafsiri visivyo na watu hawa wao wadaondoa na uwezo kuja kutengeneza roho mbaya mkaja kutokiana kesho kesho kutwa mkaja unaona kwa hiyo hizo vitu sizitaki tena kabisa. Ewa, mi shukrani sana wana nono. Ebane, mtazamaji, nadhani umesikia mengi, umeona mengi, yamekushangaza mengi, kuna exclusive ambazo umezisikia hapo, ulikuwa hujazipata sehemu yoyote. Kwa mimi ni kuombe tu kitu kimoja bana, mshikaji ana madude mawili. Kuna dude moja ambayo tumelizungumzia pale ni birthday. Kwa hiyo support hii dude. Japo kwa lilikuwa kibiashara na nini, li support hilo dude. Sio kibiashara mwanawani. Na kibiashara nimempa mwenye biashara yake. Eh, hey, na la kwangu hili ni la kwangu. Sio na kibiashara na uhusiano na kila mtu. Kama ni birthday yako mzee inakufaa. Kama ni la Juma, kama ni la nani, linamfaa kila mtu. Hivi sio la biashara tena. Hivi ni la kwangu kazi yangu hiyo. Akasubscribe. Eh bane, afu kuna dude nyingine bana kifo. Hii ni dude moja ambayo aise mimi mwenyewe nikilisikia hili au nikilitazama na huwa nahisi vitu au nawaza vitu vingi sana. Je, mimi nikifa inakuwaje? Baada yangu mimi kutatokea nini? Mambo yanakuwa ni mazito sana. Eh bane, tupo Casablanca. Sehemu ambayo inaweza kukupa vitu vizuri sana kuhusiana na ulaji, yani tumbo ni ukiwa na njaa maeneo ya town hapa, Buyenzi nini wapi? Eh bane, kuna namba ambayo inapita kwenye screen yako hapo. Piga hiyo namba. Baadaye anaweza kukuletea mzigo au kaja mwenyewe hapo kauchukua huo mzigo kaenda nao mahomu ambao mnyi babachela kaenda nao mahomu ukaweka au hapa ofisini hapa town unakuwa ni vizuri zaidi. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada vile vile nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano. Platform show.